Gvn Isiolo ni rafiki wa Garissa County wa dhati. Gvn Isiolo has always been with us here. Mimi pia nataka kumrudishia shukrani because of the last by election amesimama na mimi. Alikuja hapa akatukambilia kama Gvn Isiolo. So Gvn ni rafiki yetu. Na iko maneno moja nataka kusema juu yake. Gvn Isiolo, Gvn Isiolo ametupatia chief officer from Garissa, Muja Garissa County. Nataka tuseme asanteni, asante sana bwana Gvn na karibu Garissa. Sita kukaribisha sana because hapa ni kwako. Karibu Gvn. Hata kulala hoteli, hako na nyumba hapa Garissa. Hako na nyumba, hako lala hoteli jana usiku. Alala kwake hapa. Asante. Assalamu alaikum Gvn Garissa. Nagano Ultani. Malin Wanasan. Mimi leo nimefurahi sana kuja hapa Garissa County. Garissa County ni nyumbani. Na mimi nafikiri leo nikitoka watu ya rehe ya oda watanipatia msichana hapa, ndio. Hata mimi nilikuwa au na Rehea. So, kwa sababu ya masaa na dhuhuri imefika, mimi nitaongea kwa machache sana. Ningependa kwanza kutambua Secretary General wa UDA, Mheshimiwa Hungoli wa Papi, Mheshimiwa wa Talbot Hussein, my friend Shego, Mheshimiwa wa Ijara, na ndugu yangu hapa Shego, Mheshimiwa wa Township, chairman yangu Mheshimiwa Raso, Mheshimiwa wa Saku, Senator Chute, Mheshimiwa Senator wa Masabet, County MCA Halkano Konso, huyo ni County MCA. Angefaa kusimama kama nakaa mimi. Na waheshimiwa MCS wenzangu, mimi kwanza ningependa kusema mimi kama former MCA, mimi najua waheshimiwa MCS wako na shida mingi sana. Watu hapa township hawatafuti mheshimiwa Deho, wanatafuta mheshimiwa Hussein. MCA wa nini? Wa township. Hata alani kwa nyumba kwa sababu ya nini? Ya mashida ya nini? Ya wananchi. Kwa hivyo mimi naomba waongezewe pesa, wanastahili. They do more work than any elected leaders. Lazima tuwapatie heshima. Lakini naomba pia waheshimiwa MCS, mwache kufunga bunge, mfungue bunge, mweze kuhudumia wananchi ambao walifanya nini? Waliwachagua.
sahile munapigania haki yenu, musifunge nini? Kazi. Kwa sababu mukifunga kazi, munafanya ile biashara ile ya maandamano. Ya maandamano, kwa sababu maandamano yanaleta hasara. Lakini pia mukifunga kazi, munaletea wakazi ambao munaongezea nini, munaongoza nini? Hasara. Mimi kwanza ningependa kushukuru Mheshimiwa Cabinet Secretary wa Defense ndugu yangu Adan Barre Duale. Tumetoka naye mbali, nilikuja hapa Garissa kwa sababu yake. Na leo unaona Kenya mzima wanataka kuingia hivi kwa sababu ya viongozi wale ambao walisimama na hiyo chama, tukiongozwa na Mheshimiwa nani? Adan Barre Duale, si ndio? Sisi watu wa Northern Kenya wote watoroka wakakuwa wao. Lakini mimi nilikufama kwa sababu Uhuru alikuwa rafiki yangu sana. Mimi nimeanza siasa 2007 na mwenye amenishikilia mpaka nikifika mahali nimefika ni Uhuru, sikuweza kumwacha. Lakini wengine walifanya nini? Walitoroka Ruto, walikuwa na Ruto wakatoroka, wale wakatalia hapo. Sasa kila mtu anataka kuingia ndani ya nini? Ya UDA, si ndio? Kwa hivyo tungependa kupongeza hawa viongozi Ondwale, Ondraso, wale ambaye walisimama na hii chama kidete. Ndio sasa tunaona hata vibrant, energetic secretary zenu sasa anaweza kuzunguka Kenya mzima. Kwa sababu hii chama iko na nini? Sikuna hata mimi niko hapa. Sikunajua nilitoka wapi. Kwa hivyo sisi kama watu ya Northern Kenya tutakuwa nyuma ya Duale. Tunataka aongoze, aoneshe leadership, ashikanishe viongozi wote wa Northern Kenya pamoja na Waislamu wote ili tuweze kushikana na serikali kuletea watu wetu maendeleo. Sisi kama watu wa Northern Kenya tuko na mambo mingi sana ya kushukuru serikali. Ya kwanza, watu kutoka Northeastern hapa Garissa, Wajia na Manera tumepata viti kubwa kubwa ya security. Minister of Defense ni mtu wa Garissa, si ni kweli? DIG ni mtu ya wapi? Wajia, si ni kweli? DCI ni mtu ya wapi? Ya Wajia. Mkubwa wa intelligence ni mtu ya wapi? Garissa. Wengine wanasema waria wafai kushikilia hiyo binti. Nani aliwaambia waria wafai? Tuko na haki na tunatosha. Na mimi najua hawa ambao wamepatiwa hiyo sekta ya security watastabilize hii nchi kabisa, kwa sababu wako na uwezo na watahakikisha hii nchi iko na usalama ya kufani ya kutosha. Pia ninyi wakazi wa Northeast, ni jukumu yenu kuhakikisha mnapambana na hii mnyama anayejiita nini? Al-Shabaab. Tunaona watu wa Garissa wako tayari kupambana na Al-Shabaab. Kwa sababu Al-Shabaab walikuja kupiga hapo bomu, inasemekana ni Waislamu. Sio Waislamu, ni mipaka wabili watatu wanafanya hiyo biashara. Alafu sasa utasikia wale ambaye hawataki sisi tushikilie hiyo nyadhifa ya security waanze kusema kutoka tupatie mawaria hiyo nafasi, Al-Shabaab inaweza kufanya nini? Usije. Utakubali hiyo ufanyije? Mtazuia hiyo? Watu wa Garissa wao wanaweza kumkono kama mtasaidia viongozi wetu wahakikishe sababu imeisha. Jambo la pili. Sisi tulienda election August 9, 2022 sote. Mimi nilikuwa mtu ya Azimio. Tukaambia Raila kura, lakini Mungu akumpatia, si ndio? Zilianguka. Zilianguka. Na sisi kama wafuasi wa Azimio tulikubali Raila amefanya nini? Ameanguka. Na ameshindwa na nani? Na Ruto. Sasa tunataka kumwambia kwa sababu tunampenda sana. Mzika. Apatie fursa Ruto afanye kazi yake. Tuongee baada ya mambo ya siasa baada ya miaka ngapi? 5. Akuja asema mlipatia Ruto nafasi miaka 5 ameshindwa kufanya nini? Kazi. Lakini hapana, waache mtu achaguliwe alafu ndio kusumbua afanye nini? Kazi. Sasa mkizuia gavana Garissa kufanya kazi, nani anaumia? Si ni watu wa Garissa? Kwa hivyo sisi kama wakaaji ya Northern Kenya, tukiwa watu ya Garissa, Wajia, Mandera, Isiolo, Marsabit, Tana River, sisi na maandamano sisi hapana marafiki. Tuko pamoja? Sisi na maandamano hatuna uhusiano. Sisi uhusiano wetu ni maendeleo ya watu wetu. Sisi uhusiano wetu tunataka maji matogashi. Matogashi maji haiwezi patikana kama watu wanafanya maandamano. Si ni kweli? Itapatikana kweli watu wa matogashi? Haiwezi patikana. Lazima tushirikiane na serikali, lazima tulipe ushuru ndio watu wa matogashi waweze kupata maji. Matogashi kutoka Kenya ipate uhuru. Imeshapata maji. Lakini mimi niko na uhakika by the end of this year watu wa matogashi watakunywa maji kwa mfereji, waweze kufili pia hawa ni wa Kenya.
Mimi na kama na wagandisa tashikana pamoja na President Ruto kuhakikisha ya watu wamekuja nini? Maji. Kwa sababu hiyo ni jukumu yetu kama viongozi. Tunaelewana jamii wote wa kanisa? Ama mmeshikwa na njaa? Hebu mfanye mkono hiyo kwanza njaa ipunguke. Nataka uweke tu wimbo kidogo watu waamuke, wamelala usingizi wasiamuke kidogo. Esi amuka mahali huko pamoja na kina mama. Wapi kina mama wa kanisa jamii? Unajua sisi huko kwetu mahali hakuna wamama haishiki kabisa. Na hasa wamama watu wamevaa yellow, lakini watu wanataka wasimame wa dance kidogo. Wewe mkutano ifanye nini? Weka hiyo muziki ya hango. Leta hongo. Sio hiyo, weka hiyo ya fasi, ya fasi MP. Ama weka ya Diego. Weka ya Diego. Wakaaji wa Isiolo na wakaaji wa Wajiri na Mandera. Hii project ya Horn of Africa Road is the biggest project ambaye imeshafanyika ndani ya Northern Road Kenya. From Isiolo to Mandera, close to 750 kilometers. Na hiko watu wachache, wakora wachache, wanaenda wanatupa risasi hapo, project karibu isimamishwe. Tumekaa chini na watu ya Kenya, watu ya World Bank, tumekubaliana hakuna vile hiyo project inaweza simama. Kabisa, hatuwezi kubali kama viongozi wa Northern Kenya hiyo project isimamishwe na kitu yote. Kama itabidi sisi twende tukatengeneze manyumba hapo, tukampa hapo, tukiwa na kina Diego, hiyo barabara ifanyike, tutafanya hilo. Kwa sababu iko wakora ndani ya serikali, wanataka pesa hiyo project itoke hapo, ipeleko mahali ingi, wakisema iko insecurity nini, hiyo area. Kwa hivyo mimi naomba kwa unyenyekevu mingi sana. Hiyo barabara itasaidia wakaaji wa Northern Kenya sana. Itafungua hiyo dunia kabisa. Kwa hivyo tunataka kusupport hiyo barabara. Tunaelewana kweli? Mimi nimeona watu wanaokota signatures ya kusema wataondoa President Ruto kutoka nini? Kutoka uongozi. Vile mheshimiwa Sheko amesema, katiba ya Kenya iko very clear. Route ya kutoa president ni moja. Na ni impeachment through the parliament. Hakuna route nyingine. Tunaelewana? Hakuna route ya kutoa president kwa kiti. Route ya kutoa president kwa kiti ni impeachment through parliament. Yes. Parliament Kenya kwanza ndio majority. Kwa hivyo hiyo mambo haiwezekani. Raila awache ku stop emotion kwa sababu ya his self interest. President Ruto is an inspiration to not only Kenyans but to Africans nation. Huyo tunataka tumuunge mkono kwa sababu ameinspire continental ya Afrika. Alafu sisi hapa wa Kenya tunataka kumrudisha wapi? Chini. Watu wa Garissa tukubali hiyo? Mmekataa hiyo maneno? Hebu nione kwa mkono. Sasa nikimalizia ndio nirudishe speaker kwa nani? Kwa Tego. Mimi nimesema mimi ni Auda Bereyahe. Na niko na bibi moja. Na unajua niko na nafasi ngapi? Tatu. Si ni kweli? Si sheria inaruhusu nafasi tatu. Sasa Rereke wanipatie moja. Abdalla wanipatie nyingine. Auliano wanipatie nyingine.